Namukuma kiendelea kote nchini hii leo, waandishi wa habari wameorodhesha matakwa muhimu wanayotaka yaangaziwe kwa haraka na wakuu wa vyombo vya usalama na mamlaka ya mawasiliano. Miongoni mwa matakwa hayo ni uwajibikaji na wa ufyatuaji risasi haramu, kupigwa, kutekwa nyara na kunyanyaswa kwa waandishi wa habari wiki chache zilizopita, maelezo ambayo yako hadharani. Naam, maafisa wa polisi wa Lagai wafunguliwa mashtaka kwa uhalifu dhidi ya wanahabari, na waandamanaji wasio na hatia wahakikisha usalama wa wanahabari wote wanaofanya kazi nchini kutokana na vitisho vilivyotolewa na maafisa wa serikali. Kukomesha vitisho vilivyofichwa vilivyotolewa na mamlaka ya mawasiliano na vyombo vingine vya dola ambavyo vimezuia hofu na hivyo kutishia uhuru wa vyombo vya habari. Hakikisho kwamba Wizara ya Habari, Mawasiliano na Uchumi wa Dijitali itakoma kuingilia uhuru wa taasisi za habari, malipo ya mara moja madini yaliyosalia yanayodaiwa na vyombo vya habari, ikiwa ni pamoja na kusitisha matumizi ya matangazo ya serikali ili kukandamiza uhuru wa vyombo vya habari, kukomesha udhibiti wa vyombo vya habari, marejeleo ya dhamira ya serikali kutawala sheria nchini na soko uhuru wa vyombo vya habari.